Mutukuvu Rais. Mutukuvu Rais. President Bill Samoei Ruto. The 5th President of the Republic of Kenya. Usiusiwe uoga na Raila Odinga. Permanent opposition leader. Asikusie uoga. Asikusie uoga. Wewe ndio raisi wa jamhuri ya Kenya. Raila nimeona ametangaza. Iyo maandamano yake ameambia kwa watu Monday ni holiday. Ame commit felony. Iyo ni felony. Anafaa kuchukuliwa hatua kali saa hii. Kusema ni holiday yeye ni kama nani? Munafaa kushika. Shika Raila Odinga immediately. Asifanya ati yeye hawezi shikwa. Tiri na yeye Moi style. Mushike na weka yeye kamiti. Na waje tungoje tarehe hiyo, tarehe 20. Watu wale wachinga wataandamana. Uko na wachoruo wasomi wote. Wapunge wengi. Watu ni wengi kutoka Ruo Nyanza. Wako nyuma yako. Na Kenya yote mzima. Wale wachinga ambao wataandamana na kurusha mawe. Jaribu rushi askari yetu mawe. Ukirusha mawe unakula risasi. Amwezi kuhatarisha maisha ya askari. Ati unaenda kurushia askari yetu mawe. Aki ya Mungu ni kukula risasi. Ukae nyumbani. Enough is enough, tumechoka. Musee tumetafuta hii serikali. Mimi mwenyewe kama Cosmo sichakuja kushika mama angu. Sababu walikuwa meenda handshake na Uhuru Kenyatta. Mulikuwa mmetukanyagiria na kina Matiangi Kebicho. Saa hiyo naendelea na hiyo pusi yako. Hakuna mtu anakuogopa. Raisi ya usiogope mtu. Uko na machesi yote Kenya msima. Chesi yu. Vichana wako na njaa sana kukanyaga watu. Uko na AP, police. Tumieni hao watu. Na nimeonya. Yoyota ambaye atarushia askari yetu mawe. Kuhatarisha yeye. Maisha yake anakula risasi. Raila ni kitu pure kabisa. Enough is enough. Eh? Ati anatarasimisa handshake. Wakati mtu wameshindwa kura, enda nyumbani. Uhuru Kenyatta ameritaya. Hako nyumbani. Wewe kila mara unatumia hiyo handshake, handshake, handshake. Tumekuchua sana. Umekuwa kasuku mkora, koni manicheuli. Ugosi ukaendelea hivyo. Hakuna handshake. Raisi, musalimiane hata muongee. Hata watu 2027 hawatapiga kura.